Asante sana mwanahabari wetu wa Paul Kamau kwa taarifa hiyo. Baada ya kutafutwa kwa siku mbili, mwili wa mtoto mmoja aliyekuwa ametoweka umepatikana ukiwa umetupwa kichakani katika kijiji cha Matura, eneo la Gathwagira, kaunti ya Nyandarua. Aidha, wenzake walipatikana wakiwa wamenajisiwa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Rugaival. Mzee Chege Kahuni amewacha wakazi midomo wazi baada ya kuwadhulumu wanawe watatu, akimuua mmoja na kuwanajisi wengine wawili wenye umri wa miaka 2, 3 na 10. Kweli aujuae uchungu wa mwana ni mama. Kwa wingi wa huzuni, akiulizwa lolote haungami. Ni mazungumzo tu ya kibinafsi kwa lugha ya mama. Mwekete idhwe na nekema, nekema. Tayore haanaga. Gainoko hemuanoki. Marafiki na wanakijiji ya mkini walijifikisha kumpa pole mama, akiwemo mwakilishi wa kike wa kaunti hii, Faith Gitao. Peleke huyo mtu kotini na wahakikishe huyo mtu amefungwa maisha. Kwa kipindi kirefu, hata hivyo, taarifa za muuaji huyo zilizagaa kuwa alikuwa na matatizo ya kiakili. Kulingana na mjibu wa kamishna wa kaunti hiyo Jades Abdikadir, huenda Chege aliwaua watoto hao kwa kuwakatakata. Na kuweza kuwachukua watoto watatu wa boma hili na kisha kuwapeleka kwenye nyumba ambayo iko katika ndani ya msitu karibu na hii boma, na wote akawanajisha. Muuaji huyo sasa kwa jina Chege Kahuni amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Njabini, akingoja kufanyiwa tathmini ya kiakili kabla ya kufunguliwa mashtaka. Wote alikuwa amewatoa nguo zote, akawanajisi. Mmoja wao akaaga mtoto wa miaka 3 kijana. Rugaival, TV 47. Na junior au